Habari za siku. Salama kwema. Kwema kabisa. Kila nikiusikiliza ule wimbo wa Shobo, anaona kama vile ni dongo kwa ex wako. Mama mtoto wako. Hapana. Mimi naandika nyimbo ambazo nina imani zitagusa hisia za watu wengi. Siandiki kwa ajili ya mtu mmoja ama sijui mzazi wangu, hapana. Mimi naandika nafikisha ujumbe kwa watu wote ambao wanateseka na mapenzi. Yeah. Kwamba ile ni feeling. Ile ni feeling. Baada ya Shobo sasa nikwambie kitu kimoja. Ile nyimbo Shobo mimi nimeandika wakati bado niko na mzazi wangu. Na mpaka yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumsikilizisha kwamba hebu sikiliza wimbo wangu huu nataka nipeleke kwenye bendi. Na yeye ndio mtu wa kwanza kusema hii nyimbo kali. Kwa upande wa waimbaji kwenye wimbo ule kila mtu kafanya kazi ya ziada, lakini kwa upande wako unaona nani kakamua zaidi ya wote? Kila mtu kafanya vizuri kwa nafasi yake. Yaani kila mtu kaua. Shobo, uzuri wa nyimbo Shobo ni nyimbo kubwa ambayo kila mtu kipande chake kakitendea kazi. Na wewe mwenyewe nadhani hata ukisikiliza unaona vipande vyote ni vya moto. Kwa hakuna aliyefanya zaidi ya mwenzie, ila kila mtu kafanya kwa uwezo wake na kafanya kitu kizuri. Na baada ya Shobo sasa tutarajie nini? Nyimbo nyingi zinakuja, kuna nyimbo nyingine inakuja ni kali zaidi ya Shobo. Yaani mwenyewe ile nyimbo nikiimba Simada hii kweli ni kali zaidi ya Shobo. Ni ya mapenzi kama kaida yako umebadilika sasa hivi? Ni mapenzi tu kaka. Mapenzi ndio yanateka hisia za watu wengi, kwa hiyo tunaimba sana mapenzi kwa sababu ndio yanateka hisia za watu wengi. Kwa hiyo humo umefanyaje? Umetendwa, unamsifia mpenzi mpya ama umeagana na mapenzi? Hiyo nasema ningekuwa na uwezo ningezuia mapenzi, yani nisipende. Ningekuwa na uwezo ningezuia mapenzi kabisa nisipende. Ni binadamu ndo siwezi. Ukiona mtu mzima analilia mapenzi, tambua mtoto wa mama mtu anamchezea kakitenesi. Mbona unaonekana wimbo utakuwa mtu? Hiyo ni kwaya. Yaani vocal ndo inaanza hapo. Intro. Mbona unaonekana utakuwa wimbo mzuri sana? Kaka. Bora sinakwambia. Bora ni focus kutafuta pesa. Yasije mapenzi yakaniua. Silali usiku yananikeshesha. Sometimes nawaza kujiua. Hivyo. Kwa ni nyimbo kali. Na wimbo huu sasa nao ni feeling ama ni tukio ambalo labda umesimuliwa au umekaa kuliwaza? Nimekaa kuliwaza. Sababu naona ni vitu bro ambavyo vinazunguka kila siku na tunaviona. Kwa hiyo hivyo najaribu kufanya vitu ambavyo vinazunguka kwa jamii. Ndio maana hata ukiona Shobo ikipigwa jukwani unaona kabisa watu wanakuwa na feeling, watu wanapofeel hivyo. Lakini nyimbo zako nyingi zinakuwa ni zile ambazo zinateka hisia za watu. Hapa punde tu nimetoka kusikia Shobo umepigwa jukwani, lakini umekula noti, walioimba wote wametunzwa, wapiga vyombo wametunzwa. Kwani siri ni nini? Ndio maana nikakwambia ile nyimbo ni kali na kila mtu kakitendea haki kipande chake. Ukiona mpaka kila mtu anatunzwa, ina maana mtu kapenda alichokifanya. So kila mtu kaua, kila mtu kafanya vizuri, ndio maana nikasema ile nyimbo ni kali. Umeona? Nadhani wewe mwenyewe umejionea. Hii mpya ulivyoniambia kidogo hapa naona kama umeingia kwa Koffi Olomide. Ni masikio yangu ama ni kweli? Nyimbo gani ya Koffi Olomide? Yaani kama litima zake zile. Okay. Inawezekana kwa sababu muziki ya dance ndio hii na muziki inafanana, kwa hiyo inawezekana ikawa kweli. Lakini mimi hii nyimbo naandika wala hakuna labda kwamba kuna nyimbo ambayo nilisikia ndio ikanifanya niandike nyimbo, hapana. Hii ni feeling. Kupitia nyimbo hii unawaambia nini mashabiki wako? Ipi za Shobo au hii mpya? Amina za watu wakae mkao wa kula. Nadhani vibao vyangu vitazidi kuwateka. Nje ya Twanga kuna kitu chochote kinachokuja? Nje ya Twanga viko vingi sana. Viko vingi sana. Kuna nyimbo nyingi sana zinakuja kali. Kuna nyimbo inaitwa Slay Queen. Lakini pia sasa hivi nimeongeza na kitu kingine. Unajua ukiwa mtu wa sanaa, nakwambia jaribu kufanya vitu tofauti. Nimekuwa pia ni content creator. Sio nielewa nikisema hivyo. Namshukuru Mungu nako pia naona wananipokea vizuri. Mtoto wenu na Feti anaendeleaje? Anaendelea vizuri, Mungu ni mwema. Yuko sawa kabisa, anaendelea vizuri. Unawaza na yeye kumwingiza kwenye muziki huko baadaye?
Mimi siwazi kumuingiza kwenye muziki, lakini sijajua Mwenyezi Mungu yeye kampangia nini. Ila mimi kama babake kiukweli sina wazo kusema nitamweka kwenye muziki. Ambacho yeye ataona anafeel akifanya ambacho atapendezewa nacho. Kama atakuwa na kipaji basi Mwenyezi Mungu ndio kampa kipaji. Kama atakuwa na kipaji cha kufanya kitu kingine hivyo, kwa hiyo uwezo kumpangia Mwenyezi Mungu, yeye ndo anagawa kwa kila mtu. Kwamba wewe utatoka na hiki, wewe utatoka na hiki. Lakini unapouliza wanamuziki wengi wa dansi kuhusiana na namna ambavyo watoto wao watawalisisha vipaji vya muziki ama la, kukataa kata, unafikiri ni kwa sababu gani? Muziki ni mgumu, yani muziki natakiwa uwe na moyo sana, alafu muziki una vishawishi vingi sana. Endapo ukiwa una akili basi unaweza ukaharibikiwa, lakini ukiwa na akili unaweza ukanyoka. So muziki ni mgumu, na watu wengi ama wazazi wengi ambao wako kwenye sanaa ya muziki hawapendagi kabisa watoto wao wafanye muziki, kwa sababu kuna changamoto ambazo tunazipitia, na ukiwaza kwamba mwanangu naye atakuja kupitia changamoto kama hizo, unaona kabisa si sawa. Asante sana, nikushukuru Mr. Piano. Nashukuru sana kaka.